sisi tumesema enough is enough. Tutamobilize watu wetu wa Juja kuhakikisha hao wanyama wameshikwa na wamerudishwa pahali wanapofaa kuishi, ama sisi wenyewe tuwaue. Sasa ni jambo la kuua fisi, sio kupembeleza hao watu wa KWS. Sisi ni kuua fisi. Kama hawata washika warudishe kwa game park, tuambiwe na hii serikali ya William Samoei Arap Ruto kama ni sisi yafaa tuishi hapa, ama ni wanyama wa pori wafaa waishi hapa Juja. Kama hataki sisi tuishi hapa, atuambie mapema ndio best. Sisi tuhame, tuondokee fisi waishi hapa. Na yeye ajue atachaguliwa na akina nani ifikapo mwaka wa 2027. Tulikuwa na mkutano na timu yote ya Juja Security Team, kwa sababu watu wa KWS walikuwa wamesema wanataka tuwapee pahali permanent kwenye watapiga kambi hapa kwetu. Ni sawa, tukakubali kwamba tutawapea pahali permanent. Tukachagua kule kwetu kule chini pahali kunaitwa Mwereri. But what I told them ni kwamba sisi hapa hakuna national park. Hapa ni pahali ya watu wa Juja kuishi. Na kwa hivyo tunawapea nafasi ya siku chache. Tunawapea kiwanja wakae hapo. Lakini within siku chache sana tunataka kusikia kwamba hakuna fisi ambaye ako hapa. Wapeleke fisi wao pahali kuna national park. Hapa ni pahali ya watu kuja kuishi. By then tumekuwa tunapitia hali ngumu kwa sababu area hii ambayo tunafanyia matanga hakuna mtu anataka kukuja asikuliwe na fisi kama venye Nancy Njoki alikuliwa. Na ujue watu ndio wanaleta hata pesa ya matanga. Kwa hivyo kupitia hiyo hali, hata KWS wamefanya tukue, yani kuingiza uoga kwenye watu eneo hili. Hawawezi tembea. Wenye wanakuja, wenye wanaweza kuja matanga asubuhi wawezi kuja. Na hata mchana, kwa sababu zinatokea mchana. Kwa hali hiyo, ndio manake tumeweza kukosa pesa. Tumepoteza watoto. Tumepoteza wazee, tumepoteza wamama, hatugojei tena kupoteza. Tuko na uchungu mwingi. Unajua ukipoteza mfugo angalau utanunua mfugo ingine, lakini uhai hatuwezi rudishiwa. Kwa hivyo rahisi tunakuomba na tunajua unaweza. Tusipoteze mtu mwingine. Na vile watu wa KWS wamesema, wanataka kuja wapewe mahali, ati wapewe kambi. Huku sio kambi, huku sio forest. Kwa nini waje huku? Wanakuja huku kufanya nini? Tugeomba tu wakuje wae wako na ile ujuzi wa kuondoa fisi. Tafadhali kujeni muondoe fisi. Na rais wetu, mimi najua umetusikia. Sababu unasikiaga watu wako wakikulilia. Tumekusikia mkiwa na makamu wa rais. Honorable Ligathe. Tafadhali. Ningewaomba hata kama mtaweza kuja kututembelea Juja, tufanye hii issue ya kuondoa fisi. Tugeomba sana mje, mtusaidie.
Father God. We pray that God this time, your way to be glorified, oh Father. Give them peace, oh Jehovah God. Give them, oh Father. For there's no way to Jehovah God. You are the provider, oh Father, Jehovah God. Give them, oh Father God. You are not going to let them, oh Father. We worship you, Father. We worship you, Father. Na tukaambiwa ya kwamba tuje tuwashikirie. Tukaona ni vema tuje katika mahala hapa. Bwana asifiwe. But we thank God for this opportunity as who are here today. Na jana nikasema from the book of Philippians 1 kuanzia hapo 21. Bibi tuwasifiwe. Amen. So the only thing you can do in this world is to jipigieni makofi sababu mumekuja. Bwana Yesu asifiwe. Hii huku estate yote ni kubwa sana na tunashukuru Mungu, naona leo tumekuja ngon. So as a church, najua kanisa ni ya kila mtu na mheshimiwa hii mashugaji, kwanza tunastahili kuwa kwa payroll. Tunashukuzana na mashaitani. Thank God we came here na tumeona watu, the neighbors have been, na leo tumebarikiwa, naona kaa vizuri, utajiona kwa kameme jioni, kaa vizuri, tengeneza mulika vizuri. But as a community we have lost. One thing I have, nikuwa namuka kila siku saa 11. Anaenda sokoni, kuanzia hapo, anaenda kupikia watu chakula, ili waweze kula vizuri wakifanya kazi. But as a community we have lost, but by the grace of God, we know. Kama alikufa akiwa ndani ya Yesu, we have not lost. Play this sub-county. Nae majority leader sasa, despite being mkiona tunakibia kidogo, tunataka tuwape nafasi ili wa katika huu muda wa maombolezi. Akaomba na akasema akizaa, hata siku already nimedukika kwa tumbo. Walifanya hiyo kazi huku, si wasichana ni watoto. Mama angefukuzwa juu yangu hata sijakuja. Mungu akasikia maombi kama hana na nikazaliwa kutoka. Amen. Sikuja kutangaza mamba yangu. Waheshimiwa wako hapa ndio wanasemaga. Hii ndio mnanidharau. Kijua mimi ni nani bi. Si mjue miaka ile nimehubiri. Psalms 149 verses 4. Saburi 149 mstari ni wa 4. Aridhia ni nini nyinyi Waswahili? Anawapenda. Anawaridhia watu wake. Anawaridhia watu wake. Dictionary ya Kiswahili nasikia vizuri akiwaona nyinyi. Haihakijaki mkuwe 100 hata kanisa ikiwa na watu wa. Tunaomba tusikie. Namba hii unaona zile naona anafanya mchango wake na Thank you.